Leo ningependa tutafakari sehemu ya Maria anapomtembelea binamu yake Elizabeth. Maria anakuwa wa kwanza kushiriki katika umisionari. Maria anatuonyesha kwamba tunaweza kushirikishana upendo wa Mungu. Maria anakuwa mmisionari wa kwanza katika safari ya ukombozi. Hachelewi, hana muda wa kupoteza. Mwinjili anatuambia kwamba akaenda kwa haraka. Hii inatuonyesha kwamba Maria ni jinsi gani anahudumu, anaonyesha upendo wake kwa huduma, uwepo wake na upendo. Anatualika wote tunaposikia habari njema kuhusu wengine, twende kwa haraka, tutoe huduma, tuonyeshe upendo. Wote wanaopokea upendo huu wanautambua kwa haraka. Tunamwona Elizabeth anamjibu Maria kwa kumwambia, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye utakaye mzaa amebarikiwa. Maria anatuonyesha kwamba tunapoonyesha upendo huu, salamu hizi, na wote tunaowaelekea wanatambua upendo huu wa Mungu. Hivyo tunakuwa tumebeba habari njema.